Sasa nasikia hii mang'ano mainika karenta. Gani hiyo kiongozi? Mimi mtu wa samani samani sana. Sasa hii ndo na miaka 144 mtu wangu. Kaunga matabona. Sasa unaona hizo enzi? Mimi nilikuwa napigania maumau huko. Maumau, maumau. Okay. Mainika sasa. Mubeberu, mubeberu. Ya. Tukiwa kwa vita, alinipiga mruki ya matako. Nikaandresa karibu kilomita moja ba. Ulikuwa unaendeza Mtemba. Wao wala utaelewa bwana. Sasa. Unajua kwa nini ulipiga hiyo risasi? Hapana, ni vile uko na matako shap shap kama bunduki za maumau. Acha sako bwana. Sasa. Mimi tulikuwa huku tumekaa huku miaka mingi. Naona ile msitu iko huko nyambani. Naijua. Ile tulikuwa tuna panda viazi huko. Viazi moja wezi ukabeba mtu kama wewe mnyonge hivi. Allah, Allah. Sasa hata kuna watu wanakaanga huko. Na walikataa kazi. Unaona hawa mnaita monkey? Wale ni watu ukiwashika. Unaweza wafunza hata kuchuna kahawa. Unajua kiasi moja ilikuwa inatosana hadi mtu wangu. Mimi najua sababu nilikuwa. Ilikuwa inatosana kama Mtemba. My friend, tulikuwa tuna moja ukipika. Unasherekea kinjinji mzima, my friend. Na mimi sio kinjinji.